like nini, yeah, vile nakwambia nimekuwa nikifuatilia tu naona Gachagua anateta juu nini ya mlima. Alafu nini li happen aje? What happened with the prayer breakfast? It was the first time since nini, of course, nani akiwa Ruto akiwa nini akiwa mkiwa huko na yeye. Of course Gachagua alikuwa na zile, you know, power play akisema always been sidelined na nini. Kumekuwa na politics za UDA, sikuwa najua actually they are that determinant. Sababu I think Sakaja anataka chairmanship ya Nairobi, so kumekuwa na mvutano kiasi, so I think before afike kulikuwa na those cold battles chini ya maji. So after Ruto afike ndio ilikuwa the first time wanapatana. That means from that time alisema he feels Uhuru was right na ni unajua amekuwa kimove akisema like oh ana feel shortchanged. So of course it was a bit tensed. The first time wana meet, so atujui kama ni gimmicks. Unajua sometimes wanaweza sema wamekosana ndio. Hakuna stories za gimmicks. Hiyo ni ile ujinga sana wanasema ati Uhuru na Ruto hajakosana, ni gimmicks zi hasa wamekosana. That's why ana try kupusha kina Dede Nyoro na Kimani Ichung'wah. So it's like Kimani Ichung'wah kwa hiyo flight ya 10 million shillings. Apparently iko 200 million shillings. Kimani Ichung'wah was on that. Yeah, it was. So he's bringing him closer. So nakunga nilimuuliza, even like wasa kienda watch your video nilibongajia Kimani Ichung'wah. Yeah. I talked about the fact that I asked him like, what do you think about the Limuru 3? Alafu akabaki ame dismiss. So yes, Kimani Ichung'wah is groomed. Yes. He's being groomed. Yeah, Kimani Ichung'wah ni. So according to mimi wamekosana. Unajua nini, there's no honor amongst thieves. Say wako pale kuiba na reason asema wako pale kuiba ni hizo ma watch wanavaa. Majuzi kuna mse mmoja amepost ati ilikuwa Cyprian alipost watch ya Murkomen na pia customer pen. So the pen is what I am not sure about, but I can say what he bought. Yeah, 150k. Yes, you see. So yes, why would you have $1,000 pen? You understand? You're a leader in a third world country. If you have $1,000 pen, it just shows how insensitive you are, because that's enough to pay school fees for how many kids in Elgeyo Marakwet. Like at some point, life has to stop being about you. It has to be about the bigger picture. Governor Coast amejipata kwa noma juu ya nini? Iban ya nini? Iban ya Muguka. Of course KRA walienda waka raid studio zake. Kumbe iko na radio station. Sijina itwa ni Rahma FM. Of course there are some counties pia zime kama county ya Garissa walikuwa nasema pia wana proceed na hiyo ban. So Ruto amekuwa under fire kwa sababu unajua sasa Israel za nini za Meru na Embu wanasema ai hii serikali afadhali hata ule Uhuru wa pombe, you know. Walichezwa walikuwa nafikiria raia soba itakuwa tofauti. Mwaga soba na nikiingia hapo naweza kuwa mtiaji zo. Mimi nikiingia hapo naweza vuruga. Inabidi ile design ya Wycliffe ile I'll be elected on Monday, assassinated on Saturday. Itabidi watu warudishe do. Hakuna vile utakuwa ulichukua pesa ya bilioni za Kenya. Ulicheki post fulani ya Nyakundi alikuwa anasema kuna governor fulani wa Northeastern. Alikuwa anatengeneza hao. So alikuwa anatengeneza hao ikastall. After how kustall aka jolishindwa. So lishindwa the past election, eh? After kushindwa hiyo past election, vile alimeshinda hii election mpya, saa hizi amemaliza kutengeneza hao. Bwana chikio jinga, hii ni taxpayers money. So that's the reason why if you are to compare, unakumbuka Magufuli was a very sensitive leader and he was a dictator and he did a lot of bad shit, eh? But so far, when it comes to dealing with corruption, Magufuli has been the best leader in East Africa. And Magufuli is the reason why I still personally believe that in the next 15 years, Tanzania itakuwa imetupita. Haitakuwa imetupita juu ya anything, itakuwa imetupita juu Magufuli existed. And at some point, alifanya vitu
zilikuwa zina need kufanywa. Because hii Kenya, huu governor wa Northeastern, why is Ruto protecting him? If you have to ask. Because watu wanasema, no, Ruto is not protecting him. You're the president. If the president of a country wakes up today and says, there is no corruption, which keep like the same way, anaamka, anasema, tutakuwa tukilipa tax, whether tunataka ama tutaki. Sindio? So, nataka I wake up with the same nini aseme, kutoka leo, hakuna corruption Kenya. But here I am, I say evil. So, in my reasoning, he's protecting the corrupt. Corruption has to end. Like the only reason why tumesota ni jua corruption. Najua hivyo, hakunaga like some rocket science, artist, nini, there's something, zizi, tumesota jua corruption. Now the minute that one day a leader in Kenya shows up and says, no, you know what, it's time to bring back the money. Itakuwa very simple. Nasikia kasiju deke, the Moi family may hide over £1 billion inje. You know what £1 billion can do? I take it. A lot. Yeah. I love you. You have to even go under for the Kenyatta family. But let's say now you don't want to go under the big families because they have their tribal kingpins, yes? Just go form a governor. Akina Obado. Because ukiangalia story Obado usikie ati kulikuwa na do kwa kaunti ya Mpango wa Kando. Wewe wafikiria ni do ngapi ilikuwa? Kumbuka Waititu. Waititu do ilikuwa kwa accounts za watoi wake. 200 them. Dema kwa account ufala. Unasikia ufala wa Northeastern. Na cheki, alafu Northeastern kitu fani nao, inanikumbusha, there's a very big difference between Somalia Somalis and Kenya Somalis. Najua hivyo? Somalia Somalis are more, according to me, if you to ask me, they are more honest. They are more religious than our wetu. Our wetu wanakuwaga religious to a certain level, but when it comes to corruption, they are nini. Kwa Somalia Somalis will deal now, at some point nikiwa asides Isili. And those people are honest. Like, they have a certain level of honesty in Kuala. Like, damn. Like, msezi bonga kiswa, but you could see the level of honesty. Alafu, ato kiangalizima development is gonna happen mostly South Sea, ni hao Somalia Somalis. Yeah. Alafu, ukiangalia corruption, ila ina happen kabisa ni this Kenya Somalis. They are bad. Like, the leaders, not, sisemi ati all Kenya Somalis are, I'm just saying the leadership has no principle. The Kenya Somali leadership, it's like any other leader, Christian leader in Kenya. Because Islam inakuwaga the only religion where, when you look at it, they try to respect the religion and be honest. Unajua Christianity inakuwaga tu. Reverend Natasha anaamka, anava a short skirt. Tunafurahia mapaja, tunaenda kanisani. Ujinga kanyari amekuwa kidu. Nacheki. Nimekuja school. Kuna construction hapa jo. So iza jo. Kuna development is happening. Nikaona kwa drive by. Yeah.